Nimeona tu. Hako anatoa hivi? Hako anatoa hivi. Kwa nini? Dada akalie. Hako anatoa hivi. Mimi nitakaa kweli, mimi sikai mama. Niko sawa. Mtu mbona usako nyale ndio nakujua. Sasa unajua nageuka sisi hizo nikakaa mali nini? Direction moja. Kani pe ile nyingine. Tuanzie huko nyuma, geuza. Taki endelee kimsa na na ile siti ni usikate. Ndio ni malizi. Adima na wewe unajanga ja. Utawashaje nyende bila kutoa? This is a real issue, man. This is a really deal. No joking. Rotten. Nani usinunue dawa ya ng'ombe kupata watoto tafadhali. Wewe ndio unaumiza. Kuja tu uangalie vile kuna mnini hapa, hapa vile kuna fanana. Angalie mashimo hizi. Mhm. Unanunua dawa ya ng'ombe unapea watoto. Akara said si dawa kunitibu jiggers. Kare said nda kunjibu kupe sio nyende. Nyende zinauma hawa. Zile za kitanda zinauma. Zile za nguo zinauma. Utabakisha nini? Sasa ni wajibu wako kusaidia hawa jamaa pone. Mimi nafanya yangu kidogo ile naweza. Acha mcheza hapo. Sio maana tunatoa nyende. Tukishatoa tunapaka dawa. Ya ng'ombe wachane nayo. Tumemaliza kijana, tumemaliza. Usijali sana. Maisha maisha. Baba Musa.